Ni majira ya saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, masaa machache mara baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid baada ya kuwasili katika eneo hili akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama, na kuwataka baadhi ya wafanyabiashara kuvunja maeneo yao ya biashara kwa baadhi ya wafanyabiashara waliozidi katika eneo la barabara, yaani road reserve. Kumbuka hii imejiri mara baada ya kuwasili katika eneo hili mkuu huyo na kufanya usafi katika maeneo haya akiwa na baadhi ya watendaji mbalimbali ikiwemo kamati ya ulinzi na usalama. ATV Zanzibar tumekuletea taarifa hii ili kuona ni kwa kiasi gani limeweza kutekelezwa agizo hilo, lakini kama ambavyo unashuhudia harakati zimekuwa zikiendelea kama ambavyo imetakiwa katika maeneo haya. Mimi nikushukuru, na ila usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ATV Zanzibar, sauti ya jamii.